Thank you very much.
Washington, kikundi cha kuabudu kile vizuri, kinanda kwenye kucheza kinanda kwa tayari. Thank you. Asante. I'm going to worship before the Lord. Ninaenda kuabudu mbele za Bwana. And we are live on TV, national TV now. Na tuko pole kwa pole katika masafa ya runinga sasa hivi. It is going to be historic. Ninaenda kuwa historia hapa. Oh,
Nyaga. No, look at that.
I don't have time. Sina wakati. Where are you from? Unatoka wapi? Tarakanibi. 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 Nimi metembea hapa leo. Nimi metembeka. What has happened here today? The miracle of Jesus Christ. The what? The miracle of Jesus Christ. The miracle of Jesus Christ. Muujiza wa Yesu Kristo. Muujiza wa Yesu Kristo. Nimi. Look at the wheelchair. Angalia kiti cha ulemavu cha magurudumu. Somebody has walked on the wheelchair. Watu wametembea kutoka kiti cha ulemavu cha magurudumu. We don't have time. Hatuna wakati. Pole pole. Pole pole my son. Pole pole mwanangu. Sawa, sawa. Let the Lord touch you. Wacha Bwana mguse. Wacha Bwana mguse. Thank you so much. Asanteni mno. I see someone from the wheelchair. Ninaona mtu kutoka kiti cha ulemavu cha magurudumu. Angalia kile ambacho Waitaliano wameandika. Look, angalia. And now, na sasa, let me explain to you what this means. Wacha niwaelezee kile ambacho inamaanisha. Population to be in Kenya, the land of revival. Kwamba ibarikiwe nchi ya Kenya, nchi ya ufufuo. That's what you may know. Ili kwamba mpate kujua. These people, hawa watu, have been healed free of charge. Wanaponywa bure bila malipo. There is no money charge. Hakuna pesa zozote zinalipishwa. The Lord Jesus, Bwana Yesu, paid it all. Alilipia yote. Let me say it. Na akasema, it is finished. Imekwisha kabisa. Look at the type of walking. Angalia aina ya kutembea. Kuja kwangu. Kuja kwangu. Kuja kwangu. Kuja kwangu. I may not know you. When does he know you? But the Lord knows you. Lakini Bwana anakujua. When is nani? Who are you? Naitwa Max. Unaitwa nani? Max. Look at that another miracle, right? Angalia muujiza mwingine. Another person has walked out of the wheelchair. Mtu mwingine anatembea kutoka kiti cha ulemavu cha magurudumu. I told you. Niliwaambieni. This is going to be bigger than Android. Masi, Masi, umetoka wapi? Where are you from? Natoka Kisumu. Kisumu hapa? Kisumu. Mimi natembeka Masi wa Kisumu. What has happened? Masi from Kisumu. Mimi natembeka. Natembeka.
Umefanya nini? Natembea. I have arms. Hallelujah. Mercy. Wacha tutembee tu. Let us walk. Unatembea. Unatembea. There you go now. Hapo waondoka sasa. I told you. Niliwaambieni. And the glory of the blood of Jesus. Kwamba utukufu wa damu ya Yesu. You still flowing. Bado unatiririka. Na wewe si kukauki kuuliza hata. I did not ask you even. Who are you? Wewe ni nani? Mimi na kwa kumbe ni mstari. Nani? Unatoka sehemu za Western? Eastern? Western? Hey, everybody just bring them. The doctors are here. The doctors, the senior government doctors are here. They will verify and they will pass you through, don't worry. Madaktari wa ngazi ya juu sana wako hapa wa serikali, watawadhibitisha hospitali. Fungua mapito Thomas. Fungua mapito. Thomas. Thomas, fungua mapito. Thomas, fungua mapito. Tafadhali. Tafadhali. Look. So, okay, we are here. Now. Sasa. Now, look at that now. Angalia hiyo sasa. Now, this is what we have now. Hiki ndicho tulicho nacho sasa. Mercy. Sasa, mimi nimefurahi sana. I am so happy. Sijui nianze na nani Masi. I don't know who to start with Masi. Masi, tembea kwa the glory. Masi, that's what we so that we can see. As I pick the feet, I begin to step down. Miguu imeanza kukanyaga chini. It looks like the feet are beginning to step down. Yaonekana kana kwamba miguu imeanza kukanyaga chini. We have a very short time on air. Tuko na muda mfupi sana kwa hewani. I know there are a lot of people here there, but please allow me to end your this in a very organized way today. Najua kuna watu wengi sana walioponya huko, lakini mnisaidie kuipangilia hii kwa njia ile ya ratibu mzuri leo hii. Can somebody bring me a chair for my precious Mercy? Je, mtu anaweza kaniletea kiti kwa sababu ya Mercy wangu wa zamani? From Kisumu, you say. Kutoka Kisumu, alisema. Kisumu! But you see, when the Lord was telling me to come to Kisumu, lakini unaona wakati ambapo Bwana alikuwa akiniambia nije Kisumu, then he was saying, kisha alikuwa akisema, that there are some people in Kisumu I need to visit. Kwamba kuna watu walioko Kisumu nahitaji kuwatembelea. Get me some chair here. Nipatie viti hapa. Where is the chair? Kiko wapi kiti? This is Mr. Amasi. Huyo pia. Huyo pia, my Lord. The Lord was saying, this is it. Bwana alikuwa akisema hii ndio hii. Sasa keti. She has never walked. Hajawahi kutembea. Very tired is what you see. Amechoka sana. I may not know him. Wenda sikujui. Now. Sasa. Kutoka Western. Kutoka mkoa magharibi. Don't worry, I see even blind eyes have opened there, right? Msidani niona macho ya vipofu yamefunguka huko. And little child has walked. Mtoto mvulana mdogo ametembea. I may not know you. Wenda sikujui. We don't have time. Hatuna muda. Let us be very organized. Hebu tukue na ratiba nzuri. Otherwise we spend the entire time running from place to place. Sasa, umesema kutoka Western ama wapi? Umesema kutoka kwa magharibi ama wapi? Bungoma. Bungoma. Unasema Bungoma Western? Unasema mkoa wa Bungoma. Nani alikuleta? Nani alikuleta hapa? Who brought you here? Come on, come on, come on. Can you stop the Lord Bishop by picking somebody else? Na nani? Pastor Mwati. Pastor Mwangi kutoka Bungoma. Ni alikuleta hapa? Pastor Mwangi. So niambie, hii kiti na gurudumu. Now tell me this wheelchair. Keti hapo dakika moja na pia saa hizi na saa. I know the Lord has healed you, I'm very happy.
aketi hapo mwanangu najua bwana amekuponya nina furaha nyingi. Today we have to be very organized. Leo itabidi tuwe na mpango mzuri no. Kumbuka nani? Unataka kukutana? Usijaribu. Usidhubutu in the world, right? Usidhubutu. Sasa. Sasa. Ongea na huyo kwa microphone tuko hapa. Wewe huko fanya nini? So he had a broken back or spine, Uncle? What was it? Huh? We're working on the spine of our back. We're working on the back. You are going to come to Jesus, aren't you? This guy, he was standing up. This guy. Huyu mtu. Ulisema nini kakuja because you are not serving God right? Nini kakuja? He mentioned utukufu wa Mungu. He said he had a wound on his back. And then I said the glory of the Lord. Uliona utukufu vipi wapi? Tuko kwa TV. Wakati kiasho ilikuwa na kutoka. You're translating it for him, please, thank you. Wakati kiasho ilikuwa na kutoka. Kumbwa mkipala kukia mponya. What is this he's showing us? This man had a problem with his hip. Oh, and he could not walk. Oh, look at the very obvious vision. What he's saying? Look at that. This guy was operated on the hip or something, right? Yeah. Because there's a scar, we may not show a little bit more than this, but there's a scar at which of the cameras were hiding. Nini kutelekea? Nini kutelekea? Wakati kiasho ilikuwa inatoka, na mtu alikuwa anatokea uponyaji. Kiasho ilikuwa inatoka? Utapokea uponyaji? Ana elezea kila mmoja ni shida ya uso wa mgongo iliyoathiri ubongo wote na
Oh.
peace. Unaeleza nini peace? How wonderful is His name. How powerful is that name. How powerful is His name. Is that name? Give her a chair, Matthew, give her a chair. Is this name? Look at that! I'm here! Glory to the Lord! Unto kufu kwa Bwana! Kimani unashika hii? Maisa ukirina nishinu. Mwanangu na Bwana ukirini. I'm blessed. Niyo narikiwa. Umekuja mwana mambo ya mnani juu sana. Umekuja mwana mambo ya maenda juu sana. Hey! The bishops! You don't know what's going on in my heart. I'm doing it as I feel like some joy is too full and flowing out. I feel I'm in heaven. I don't want the earth. I don't want the world. How powerful is your name? Tuliimba na wewe hapa jina lako ni la
yetu ina nguvu kubwa. Somebody will run with a microphone or we need some water. They are talking at Bishop is on this. Over here. It's over here. So somebody. Unasema jina la Yesu nguvu zake. Jina la Yesu liko na nguvu kubwa sana ninapo kuniita na moyo wote unaitukana kutoka hapa. Neno jina has so much power. When you call on him everything happens. Europe. Now you hear. Australia everywhere you hear. Australia pia mahali nasikia. Yes. Amesema. The name of Jesus. Ya kuwa jina la Yesu. Has so much power. Liko na nguvu nyingi kabisa. That whenever you call on that name. Ya kuwa wakati wowote ukiitia kwa jina hilo. Many things happen. You need to hear this. Mwetajika kusikia haya. Tukaimba sio. Tukaimba sio. Wafu mwini kusake. Hai kala chini kusake. Mwono. Kala kala kusake. Kala I sang that song. Ya kwa mara ya mwisho nilipoimba wimbo huo. In Endoret. Kule Endoret. It was with this song of the Lord. Ilikuwa na binti huyo Bwana. Could not walk. Hangaweza kutembea. Could not get up. Hangaweza kusimama. Could not control the stool. Hangaweza kushikilia hata chokuwa. Could not control the bladder. What is the name of Jesus? What is the name of Jesus? I just wanted to bring her here. To be the progress report. She has been using braids. She's
Thank you.
my precious daughter Dorcas. Binti wangu wa thamani Dorcas. Unataka nini? Nisome. Nikusome Biblia. She wants to be able to read the Bible with her eyes. Anasema, jicho lako ndio taa ya mwili wako. When your eyes
Please, I'm on fire, please. Verse 34. Your eye is the lamp of your body. When your eyes are healthy, when your eyes are healthy, your whole body is healthy. I need to read what I see, right? Are you so pretty for my head, right? Macho yako amesema dietaya mwili wako. Amesema kwamba macho yako dietaya mwili wako. Na amesema that when your eyes are healthy, amesema kwamba wakati macho yako ni mazima, your whole body is also full of light. Mwili wako wote pia umeuzima tele tele. But when but when they are unhealthy, lakini wakati si yenye afya, your body is full of darkness. Mwili wako wote umejaa giza. Sasa leo, your eyes are open. Macho yako yamefunguka. And that means, na hiyo inamaanisha, your whole body today, mwili wako wote leo hii, is also healthy. Pia ni mzima. And full of light. Na umejaa nuru tele tele. The light of Christ. Nuru ya Kristo. Amen. Amen, she says. Anasema amina. Whoever brought her, where are you? Yes, nani aliyemleta? Once we are there, you let me know. Whoever brought her, nani aliyemleta? This is a good time to be a Christian. Huu ni wakati mwema kabisa kuwa Mkristo. Simama kwanza. Ukiona nifuate. Ukiona nabii wa Mungu fuate. Now, she has to learn to live with sight. Because what I'm seeing is that when I ask her to see whoever is also here, that's when I see her open her eyes. She has to learn to live with sight. If she knows you. Ninataka kumuliza Dorcas iwapo anakujua. Huyu mtu anakujua. Huyu mtu anakujua. Unamjuaje? How do you know her? Mwashiriki wa madhabahu moja. We fellowship in one church. Fungua macho muangalie leo. Open your eyes and look at her. Hii ndiye anafanana. This is what she looks like. Hii ndiye anavyokaa. Fungua macho kabisa umuone. What is she doing to you? Do what she is doing.
Look at what she's doing. Mwangalie kabisa, ukiona kile anafanya ufanye. Mwangalie kabisa, ukiona kile anafanya ufanye. Wacha tuone kile anafanya. Mwangalie. Look at her. Anafanya nini? What is she doing? Wewe pia fanya mkono kile anafanya. This woman was not cutting my life. We want to get what we want from Kabisa Kabisa. Keep walking from up there. Take whatever she's giving you. A small one to answer. Keep walking from up there. A small one to answer. Take whatever she's giving you. Keep walking. This woman is dead. Now, Sasa, this woman was totally blind. The gravity of the healing is now here. You know, when she said, please read for me the Bible, I did not know the extent of blindness. I even tried to hear the Bible. Sasa, look at me. Nikifanya ufanye. Whatever I do, do it. Na mikono zako. With your hands. Wewe pia fanya. Wewe pia fanya. This is amazing. Hii inashangaza. Fanya na mkono vile unaona. Fanya na mkono vile unaona. Fanya na mkono vile unaona. Keep going. Now you
open her eyes, she sees now and goes for things. This is a beautiful story. A developing story. Where are you restored? You are preaching now. Yes, I want to play with colors here. Sasa, where are you going to put that over now? Thank you so much. Thank you.
How many bottles are here? Zipo chupa ngapi hapo? Angalia chini. Because you have to unpick, you have to unpick with the question. Kwa maana ni lazima ukatatanishe ile swali. You cannot be a straight question. Hawezi kupeana swali la moja kwa moja. And if she answers correctly, you remove one. Na akijibu vizuri unaondoa moja. And ask it again. Na kuuliza mara tena. Chukua chupa yako, take your bottle. Chukua chupa yako. She took the white one. Because she could see the other one, right? Because she could see the other, she took it like this. Is there any other bottle on the ground? Chukua chupa ya pili. Take the second bottle. Chukua chupa ya pili. Oh!
Dorcas. Dorcas. Nisikize sasa. Nisikize sasa. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Sema nguvu. Amen. Amen. Sasa kuna watu chini hapa usiwakanyage. Kuna watu chini usiwakanyage. Kuna watu chini usiwakanyage. Kuna watu chini usiwakanyage. Kuna watu chini usiwakanyage. Kaja jeno mystery, mystery. Sasa. Sasa. I have another one for you here. Niko na chupa ingine kwa ajili yako hapa. Chukua chupa. Chukua chupa. Kunywa tafadhali. Kunywa tafadhali. Usikanyage watu, kuna watu chini hapa wanadumu na watu. Unifuate. Nifuate. The Lord is mighty. Mana ni kuu. Simama tafadhali. Simama tafadhali. Chukua chupa yako. Na chukua chupa yako. Chukua chupa yako. We are now live on TV. Sasa tuko moja kwa moja kwa runinga. Those of you who were in a short break. Wale waliokuwa katika mapumziko mafupi. This is what has been happening here. Hiki ndicho kimekuwa kikitendeka hapa. Dorcas. Dorcas. Totally blind. Kipofu kabisa kabisa. For many years. Kwa miaka mingi. Using braille. To randomize the question. Ni kuuliza maswali hapa na pale. And when she gets it right. Na akipata vizuri. Then you know. Basi ukajua. That what the Lord has done is very big. Ya kwamba kila ambacho Bwana ametenda ni kikuu kabisa. I know that we are only a few hours on air. Na ndio kwamba tunasema chote tu hewani. But there is a boy here who was also born totally crippled. And I'm going to come to him. And now he's walking. That is how we took off to the break. The healings are so many. But I want to make sure that I maximize on each one. I want to make sure that if I take only three or four testimonies, I magnify the glory of Jesus. And that's why I am going to come to the crippled boy that is walking. But now we are Dorcas. I think we
Isiolo. Kutoka Isiolo. And she asked me. Na niliuliza. To read for her the Bible. Nikamsomea Biblia. And I read from Luke 11. Na nikasoma toka Luka 11. I heard the scripture that says. Nilisoma andiko linalosema. That your eyes are the lamp of your body. Go into work now. What the right way to end the year in your sabuleni. I know some of you are in your village homes and you have called many people, you have opened the TV. This is how Kenya is ending the year. What a mighty, glorious way. Dorcas. Sasa tuko kwa TV moja kwa moja. Can you place, we need to speak for any person in English, please go there people here. So, can you place your bottle down? To see the bottle. Je, waweza kuiona hiyo chupa? Ni chupa, unaweza kuiona hiyo chupa? Are you able to see that bottle? Ni chupa ngapi? How many bottles are there? Chupa moja. Angalia hizi. Ni ngapi? You brought it to me and you got it. Good. Okay, you know you're on live TV and you're shouting that you want an assault in Nigeria. Why are you clapping? What did you see? I want to hear you. You are happy because of the strong of God. I just want to say it the way that we say it. I am happy because of the strong of God. How many bottles are down here? Je, kuna chupa ngapi hapo chini? Mbili, she says two. Anasema mbili. How many bottles are there now? Je, sasa hivi kuna chupa ngapi sasa? Ngapi? Moja. Ulize moja. This one was properly blind. The first part, she has to start learning to live with sight. First of all, open your eyes very well. Okay. For more matter, open your eyes very well, looking down at the bottom and count how many. Open your eyes and see. Fungua macho yako na ukaone. How many bottles? Kuna chupa ngapi? How many? Ni ngapi? Three. She has to be taught. Lazima afunzwe. To learn to live with sight. Ajifunze kuishi na macho yaonayo. What an awesome thing to be. Nitapokuwa
to learn, kujifunza, to live with sight, kuishi na macho yaonayo. Meaning, kumaanisha, whenever you wake up in that home, wakati wowote uamkapo katika nyumba hiyo, and you are able to see, na unaweza kuona, you should never ever take it for granted. Usiwahi kamwe kabisa kuchukulia kizaha, because she's beginning to learn to live with sight. Umesema tatu. You said three. Okay, now I want you to start moving one bottle after the other and putting aside. Ninataka uanze kusogesha chupa moja moja ukiweka kando. Unaanza kusogesha moja kwa moja ukiweka kando. Karibu na mwingine, unaweka pale, unaweka pale. Begin moving the bottles one after another as you put them aside. She always goes for the first bottle she had, right? Kila mara anaendea chupa ya kwanza aliyokuwa nayo. Okay, but can you move there again, return them this way? Mara tena, zirumisha upande huu. This person was blind. Huyo mtu alikuwa kipofu. Tafuta nyingine, rudisha pale pia. Weka kwa mwenzake. Weka kwa mwenzake. Ziko ngapi? How many are they? Tatu. Three. Okay, sasa utazitoa hizo tatu uweke kando tena. Now are you able to remove the three bottles and move them aside again? Zingine ziko wapi? Where are the other bottles? Tafuta, ukipata zinua. Look for them and when you find them, take them. The Lord will talk to you about the three how you worship our daughter. Precious daughter.
nataka kusoma. Kwa macho. Nataka kusoma Biblia kwa macho yangu. I want to be able to read the Bible with my own eyes. I really humble before him. I cannot even see standing straight anymore. I have to humble before him. She said, I want to be able, she's weeping. And I asked, why are you weeping? I want to read the Bible with my own eyes. Have been using another song. What have you been using for reading? Braille. You came together from Israel, right? I bless you so much for coming from Israel. I bless you and I thank you very much for that. For coming from Israel. I always pray for Israel, Malera, Marisa, all those places that they may join this revival. Because I know they too are blind people. They are deaf people. They are mute. Everybody goes through this. You brought her here. We met her after. Now we will meet her. We set up gate number one. What is the position? Is it here or here? We number one. This is the biggest. And we have the other one. We have the blue. The blue. So we are gate 1 A and B, right? You want to get 1 A and B. Sure, my lord. Okay, now which gates did you use for what will bring her here? So A or B, which one is it? It is just gate 1 for the seat. Okay. Bishop Major General told me that that is gate number A. A, this is what A. When you need a number, when you went in there, there were doctors there, senior doctors, volunteer doctors. Wakati ulipitia hapo, kuna madaktari wangapi za
and some media people with cameras there. And some professors from the School of Journalism. They have come to volunteer to help to interview these sick people. Did they interview her? Yes, they did, my Lord. Why did you hold it? What did they find out? They found out that she was totally blind. So we will get the clips. And one professor from Egerton University has built for us 2 servers. To be able to show all those clips. What is it? Faith Kadure. Tell me, when did you know that she had been healed? That her blind eyes are open. When you entered the ground of the meeting, my Lord. When I entered the ground of this meeting, many times people don't understand. Many people don't understand. Why, when I walk in, I say, the glory of the Lord has now come here. Because in the dreams, he tells me, that when you walk in there tomorrow, I will literally walk in with you. So now, we do not have time briefly now because I need to get out of this voice. Tell me, what can you say to people watching this about the healing and everything, and also the people watching from this yellow? Actually, she comes from a Muslim family, and I had to negotiate a lot with them so that they could entrust me with her. But finally, they allowed me to come with her to the meeting of the Lord, and I was very grateful. I found out this one was totally blind, was using brain.